juga. Jangan ada belang. Tahu mo isa inyo may ate. Marang mo ka tayo ba?
Tanto morava che andiamo a Mongoda. Guardate le Tangulia. Jadi cuma aja cuma ada buat nggak bakal rasa di sini ru. Amanya kok rasa ini sih ya. Yang mau nggak buat. family member to me that I say me family members
Porque me cara social. Pero mo te vre tangue bobi se. Ore tangue video te ya so tangue family cara se mais se ma. E kwa ya. E be ma ta se ma. Kanisa ya Gianje ono bali mote nda simuya tutakete tandawe itoka kero igai urase asoja wakane kumaskimisa kota fatali abarai tuange kwende tandawe kubedura na ide kile mundu katu wale mask tutuare social distance asa na nene ndio tukwatine vinge kondo la switch ranamu amo na ile bali mwenga mwesi mwali ni wekera kise kyatu jode pastor mupango yoko mwenya muske ebuti dimora nche buna na matebika bile iki to kalebo aende kwa se program family members asimule na basa bile akini nchuo siga ase mamu ikaranse ndio ito ase program kise kyatu nyodo bono ma yeresa ine na nusu na baisa sta fato kile gole ne mo asu ikaransa kawo mutaba tabanga Antonio itaibaga tole rolo mito da buti abaili asemole ni njwango yara ni nwe ono mo tole tebo siga muru amagomba ni ase family ande kera mwera ka alibo no nkoenga ya so wansi program moja kuma na mtu aibaga ukimura ati mwabo dumoto ekwaya wale leo siekirega na moja kusiga tumanyinga mwaike to bayi baga elmo asokotera himo kunyare kugechi na uloja aswika asataja ya mono asiro na ekero kulega kwake yanke basu wake sina basu aboge kitabe twara gyaso iri kwa mai kuikarasa wale ndega dikta tukatirane ndio to kore moyega umwaka nyabuti asenjira tugwenete biyamano karibu kwa mwaka batayari na momo wansa kwa matera kwa kama mko tayari tafadhali mnaweza kuimba kwaya
benka abayi bonsi bali mwana adeweka abasani banyabuti abakristo bali mwa ikirema ikwaya mwensi kidiyangeli bageli asoko baligania asomoyega oyo mito nyawusia climate nyabuti ambaye ngalia kinga kuchaikira kwa mtu wa asomoyego oyo gona sababu bali moleka abatali moche ikere familia ikirega abayi bali mochinjira abatali mwetu bwango na bali bali mwaike mutagenya wala bitasinta kiro na telwe amati naro na mo kwa namo musibe manyabe bali mutara itoro abali bali mochinjira moetera senka manwara amati musibe ndio moche lakini mwana inga kiano tuanze program na liba yenu kulia ya mukatiso ito atobeke asomo yena sana katisa kani Santi yamano usafura ya kurumokeri ya ema jana sana mwana sana kama na wangu kwa biblia mwana kutoka tena kusabe wewe mrabia ya ndani kujonsi tutenango Siri ya Tata ndio mwana ndio mtakatifu tatu itore goro ilietari ya urisikwe ubonda bwa obojiche uwanja kwa kanisa mna ugoro otwe bone ndare ya bono otorusie bibieito kuna impo tigaba otochegia tobesa gotobeka sogotemu ne otogabale kuba sobo bonsi masuge Maria waito iwe neema Mungu nale naye wanyo ligesio kubwa bakungu na Yesu mwana wende yauna negesio Mario mutagatifu ngine Nyasaye otosabere ntwa basaria bono na sekere kyo kuwaito obane no besta tana somwana na somwana mutagatifu munabwarenge kale pole bono prabe miaka yonsi mwana Nyasaye Mama mtakatifu asenke yigare mwaka Clementio yabuti toba sabatingu tomo mtakatifu kitorae kurbono ikakitokora na inge utoronda asili tukunyonsi tabale kinga kitoba Nyasaye na toma nyangari tukiri mantorale munaralire na wafilinde kuwadia mwache di wafikira senke yaye yoto chake biya kwa mnyaka utuki tukunyonsi Enye mwake nyara kubwenera Kwa sababu wote la Kristo Yesu uyo Mungu wetu Siri ya Tata ndio mwana wa Mungu mtakatifu amina Tukanya siku Mungu Warumi 10 sana ibiro kirimbuka Ikiagera ondetari ya segati ito murimo ya singinti ya nyene Ikiagera ondetari segito ule moyo singinti yayo manyene na ondetari kwa singinti yayo omanyene nekionye tori moyo nigo tori moyo asomanene kusigo tora kwe nigo tora kwa asomanene abo igonye tori moyo ase kutora nigo tori moyo awomanene Kristo niga kwete naenda kaba moyo ilindabe bo omonene abayiro mwana ari arega nyore nyangi Nyasaye tigamo beka sagi ya mutumokie tutarasi Yesu na tumenye na Yesu ntoko nyokwana kene kuchiaria dagara to itomo iko Nyasaye tumo iko Nyasaye turasi litukurionsi na monole ndabana baye abamura abasubati n'abacokoro na monosenti ataribat nekonyeri chirakyons kimuyama ratyo musasiroti mesa kwa television ngatinya sa mutumuki takwete asenga yo manyene igotoro moyo asenga Nyasaye Nyasaye niga muntongete
akamumanya akamwanja akamwereria asegon agende to konyo gusasoka nere miaka yonsi ingere litukurio mwerio areta tamabere mwinaria musasi tegante bimanyo monto yonga mabera yaiga ngombe aye kubarietare dunto amangete kwene gato kumoko cyase boko cyase gari gate utengo yigorete mabinite kanyege cyasa ritari oire mukunda kane yasa museni enda sini tugo yaye asini family yaye na asini asabantu baye bonsi okorere mirime yeremia oraire na ya sore koroborai rabia tokorabiye sana ba kolenda enda ba wete mirindare ora mirindo nemenge egotonyora komano kai kombination komano kai combination tega teba yo kai yo kuro likaya mbasa seni ya bawe kwa kurobono pamege ne pamonene na bomo ko teba tiga batimoke aso monene asemere mayabo ikero kwa mako okora kwabo ni oho ko batunyana okwama ko okora kwabo ni oho ko batunyana Yesu miyo mwana Nyasaye basini abareta iga mwegurega mweyo kaigweyo kuroyo rugatebarikaya aya ninki okorika bitina byoka ochaguka okoimokera ligoro ocha abande kobereka kurwase Yesu kurwase amasakramenta Yesu otokurwase bare ya Yesu tarna Yesu akorokirenchera omanyenchera tosirenchera ochoko nyoro buruti bekarna kanakara omanenge ntokorika dikubanchani dikomoko dikomorembe dikoboremereria dikobwororo dikobosera dikoboitebere dikobokanyeku dikopegena dikobosemeria ayegosi akurasto mengete ya kristara enyangi mwaka Clementi amutimokibiya okora kwaye kurase krisia ntokoroche tiga kumutunene naendo mungina Katarini tiga senera amorende Katarini munara rega saburi teri kurukoboko abande tokora saburi twega ntoyo sunga se tweta asumari aka njimocha twatonge getanda kono ko nore saburi ndo tamaki engo angorete kono tenchire mberega saburi o taranero o komenero o koranero saburi teri gentekebe abande batenga abantu bakaturiki bagotane bintu bagona kubiringisa babiringisa ko igo bako kwa bere mbambaru ayo ole mbambaru asoro merwao ayo ole mbambaru asoro merwao tarna Yesu omanyenchera kera bamenga yoko abatizwe tarna Yesu menya na Kristo naendo menya asa masakramento alikuwa batizo tu menya batizo wate batuguga inchengo kurusia ndekebe kiriyata munaeva batismo yoko to subia nere kubungu yoko abatizwe juase Yesu akoro kirenchera mangana mangana batumeiri ya gerero nyokore bibe mugasono botuku yesa sene marika yaiga alenda tukurionsi nanda tonde tukurionsi iberigiya kogo chaga gamba maya tiya ku karansa ndo moko chaga kwa iru baga o amba yara mai sababu ko mtakatifu kwagate asere tata ni mwana ni Roho Mtakatifu amanyinga matendo Yesu ototuwe amanyinga matendo Yesu otohuenie amanyinga matendo Yesu ototolie amanyinga matendo Yesu ototuwe amanyinga matendo Yesu otohuenie amanyinga matendo Yesu ototolie Kugo sasi matoro Yesu ko banene ikiageran ko abortese asumo sarago kimya ya bakweta suwa nyesa tata itumo kasto molembe
Sekretari ya Tata, ni Mwana, ni Roho Mtakatifu. Amina. Wana tutara gada tambe, turene kwa itu gaiga, etere, eabarai, bara tukuriyo, tukariya. Ige kuaya, mana ya gudele. Kuaya, beritoga asuni itengima, onye wachire gaiga rotabeka uniform intraste kuaga. Rotabeka uniform intraste kuaga asuni ngima. Soni ngima kunyangena, pada ikirega, kuweka mwa, nikachen emotembe ngorwe, tuwa tesie kianche, ori bakoro, pada liberera, inderio, yasa.
Aminto kalengeli bono tikatu anse program na tuju anse program ase kinkwana aso koleta maomba ito wote ase family ya Clement Nyabuti na esa utinsa kiteyo wali bako uli bakata patali. You take a very short time. You have already run short of time because we have somehow started late. Kwa hivyo nitawaomba wale ambao mtakuja hapa mbele kuongea, toa namba msenu, muwe wafupi. Sema neno moja tu na upiwe picha. Kama mko group moja wenu ndiye atasema, wengine mtanyamaza, mpiwe picha alafu mnakaa ili kila mtu apate nafasi ya kutoa rambirambi zake katika kwa familia ya marehemu Clement Nyabuti. Bageri bona tigange yo minto Leonard Mose atwa ansege pide ketangani okay, biambo no Leonard Mose atakuja baadaye. Nje yangu ili bageri bono asoko baligania baminto mwensi ya bayiri n'abasani bekinyenja wao balimwa ikira se nyange yoyo minto Clement Nyabuti igoli bageri bono onda tukorangelia ikanisa ya gyanje ere go tuigolera from there to Michael and ase a familia. So kanisa ya gyanje tafadhali kuja hapa mbele, kwa maana Nyabuti alikuwa anashiriki na nyinyi na amefariki kama Mkristo. Kwa hivyo nafasi ya kwanza tunapea kanisa. Tafadhali chairman. Thank you, chairman. Abafada baitu bari president igaiga umukatikista chairman abana kwaya family yo mugaka Nyagosira Nyabuti nabo igona abantu bekingongo mbalimbali bali bakire kuri wasengora itoria leo. God is good and all the time, and that's the nature. Litangani kabisa tigante benga Nyasaye numuya ekiagera toete Nyabuti umugano oyo no monge mono ase ekelise kelikiagianche andake ninyokwana ntayo kore, lakini on asengenche ayo tiga nkwane make kubatikana ne form eito ichoria iyo kogenda korwari tuko yoko mutuguta oyo minto Nyabuti. Nyabuti has been a Christian throughout ogwo boiborwae. Nyabuti igaiboretwe orengana ne form eri na toichoretwe na kubatiswa sobwango kigima. Nyabuti niga batistetwe aso mwaka 1948 nabo igo na korete egentokoroka kanyori sacramento, yani akarosiwa aiga sokorosiwa karosiwa mwaka 1959. Igo Nyabuti has been a devoted Christian. Mbali na hayo Nyabuti na achete agasolomnize marriage ya se kanisa so mwaka 1980. Kurwabu Nyabuti okorire meroberie menge astekelisia obeiro kobe God parent asaba Kristo baita bange abuga asabeire ugotenera kinyangi otenenera abane se batisho
nabo igo beiro kurandia si jumia cheite especially se jumia yo mutagatifu Adalbert igo okorire binte binge mono mbali na hayo Nyabuti ase kanisa yeito o initiative of development yere nyinge mono. In fact the building of the structures nyinge tubwata ase ekelisia Nyabuti uchi-initiated aso korete ne chango na koheta abageni nabo igo ko make sure nge kanisa yeito yabeire smart ona iga bange bali batenye manyeti igere kobako kwane gwoko mosya mungu aliga mogende munyirigereri na mokora munire very smart igo Nyabuti has done a lot mbali na hayo Nyabuti na abegeta abana baya ase ekelisia nanye n'umungu noye abwasa ko bareta butambe na inde akuba tebya kegima bagendere kubwatia asogo chekelisia na kubwatia amchimbaratero chiaye timbu atianda mange na inche nari gukura ngo tebanga kwani hapa ye center ya Gianche muno munyakirobo oitu akorete na Nyabuti na inde ngairari bagari yaye nari gotebya abana baye ne family nga baba sagutigara magega babugenga Nyasaye obebire babe bagochekelisi butambe tubwaterane bagendererie astatu mwabatigeire igo thank you very much may God bless you biamono sana kwalengereria twanyodo mugano mwenge igore ya wakari kwa Nyabuti ase kanisa. Nimeambiwa kuna wengine hapa ambao sangine roho ya kisina kwa shida kwao, kwa hivyo sangine mtatusamea tutachanganya Kiswahili na Kisii ili tuweze kuelewana. Tumesikia hiyo ni ilikuwa hadithi fupi ya marehemu Nyabuti kama Mkristo, na vile mmeelezwa na mwenyekiti wa kanisa ambao mahali ambapo Nyabuti anashiriki, alibatizwa mwaka wa 1948 kama Mkristo, na tangu wakati huu amekaa kwa kanisa hadi kifo chake. Kwa hivyo tunaomba Mungu aweze kuweka roho yake mahali pema peponi. Sasa tunaingia kwa familia, na ningependa kwa familia mzee mmoja ajitokeze. Mzee Edward Omangi akuja hapa mbele na aweze kukaribisha hao wageni ambao wamefika katika masisi ya mzee Clement, na wageni wote wale ambao wamefika hapa aweze kuwakaribisha. Mzee Edward ambaye ndio jana mkubwa katika familia hii, kwa hivyo nakupatia nafasi hii uweze kuwakaribisha wageni. Mzee, karibu. Mwenyekiti wa sherehe hii ya ndugu yangu Clement Nyabuti, wageni wote ambao wamekuja, wale ni wa ukoo wetu wa kutoka sehemu mbalimbali, watu wa nyumbani, na watu wote ambao walikuwa wanajua Clement, wakubwa kwa wadogo, na zaidi wale ambao wamepitia katika mikononi yake kama wanafunzi kwa zile siku alikuwa mwalimu. Na wakaribisha ninyi wote kwa hii sherehe, kwa kuwa mmekuja kuonyesha vile mlipenda Clement. Mmekuja kuonyesha vile Clement alikuwa na uhusiano mwema na kila mtu, na sana sana mahali pale ambapo alifanya kazi. Ninawakaribisha na ninawaomba muwe watulivu, muchukue ile ripoti ambayo itatoka kwa familia
na yale yote ambayo familia itatoa na kanisa, kwa vile kazi alikuwa amefanya ilikuwa kazi ya maana. Natumaini hakuna yeyote ambaye atakuwa na hadithi nyingine ya kusema hiki na kile katika maisha ya Nyabuti, na sana sana katika kifo chake. Kifo chake kimeleta huzuni sana kwa familia, kwa sababu ilikuwa ghafla na hakuna mtu ambaye alikuwa anatarajia kwamba huyu ndugu yangu akaenda hivi. Lakini vile wengine wametangulia kusema, hiyo ni mpango ya Mungu na kila mtu ana njia yake ya kweli. Kwa ufupi, huyu ndugu yangu ndio ananifuata kwa vijana wa pili. Yule aliyenifuata wa tatu ni marehemu Zakari ambaye pia alituacha. Maisha ya Nyabuti imekuwa maisha ya utulivu, ya upole. Hata wakati tulikuwa tunakaa na baba hapa nyumbani, na zingine kwa sababu ya upole wake na mwenendo wake, baba isajini na wale wote Nyabuti ananelitara ya singi hicho dalingi ko turwanyonde dalingi ko ramonde dalingi wachajionde ege tukwa mote vyoka na kia leo kwa kwanza kwangu vile kuwa hivi, hatukuwa na ugomvi wowote hata siku moja. Hakuwa na mahitaji nyingi kutoka kwangu. Ukiona ana kitu anataka kutoka kwangu, anakuja anacheka. Kawaida yake ilikuwa anacheka tu, anakuambia nataka hii. Hakukuwa mtu ambaye anasema anataka hii, nataka unifanyie hii, unisaidie hii. Hiyo haikuwa tabia yake. Hata mambo ya masomo alielekea huko Wekano, na alipomaliza form 2, form 3 haikuweko, akakuja akaniambia sasa nifanye nini. Nikaenda Iterio, nikaomba mwalimu ambaye mkuu alikuwa Bwana Wira, akampatia nafasi na akasomea huko mpaka akamaliza. Sikuitwa hata siku moja ate ndugu yake ameleta matatizo katika shule. Kwa hiyo ndio ilikuwa maisha ya Nyabuti. Alikuwa anapendana na kila mtu, isipokuwa tu kumchokoza. Mara nyingi alikuwa tu anashughulika na vitu yake na mipango yake kila wakati. Kwa hivyo hii kifo chake imeleta huzuni sana kwetu, kwa sababu mimi mwenyewe hakuna siku hata moja alikuwa ananichokoza. Mimi nimesema hakuna siku hata moja aliniambia, hata watoto wake mimi sijui alipanga namna gani, vile walisoma, vile wametafuta hata kibarua. Hakuna hata siku moja alikuja ananiambia utafutie watoto wangu kazi au utafutie watoto wangu shule. Hiyo sikufanya kama watu wengine. Alikuwa anashughulika tu mwenyewe. Kitu kimoja tu naweza kukumbuka, amekuja kwangu na kuniambia yote tu, miaka mingi,
nataka ng'ombe. Alikuja kwangu huko setu. Nikamwambia una pesa? Akaniambia ndio niko na pesa. Nikapatia ng'ombe, na hiyo ng'ombe pia ilikuwa ni ng'ombe ya maziwa. Hiyo ndio kitu kimoja tu huyu ndugu yangu aliniomba. Lakini maneno mengine nyingi kama wengine naona haya hakuwa na haja nayo. Kwa hivyo naomba watoto wake, najua mara nyingi mko nje, mna wengine mmeolewa na mmeingia kwa maboma yenu, muwe na hiyo roho ya baba yenu, muwe na huo mfano kwa mahali ambapo mmeolewa, mlete sifa kwa hii boma. Hataki usikia hii na hii ati mtoto wako amefanya hii, hapana. Muwe na uhusiano mwema na kila mtu. Hiyo peke yake ndio itaendelea kuinua jina la Mwamukwa. Na zaidi ya hayo, mkumbuke mama yenu. Wale ambao mko mbali, mko karibu, mshughulikie mama yenu kila wakati. Ujue ya kwamba baba yenu alikuwa karibu sana na mama yenu, alikuwa anamshughulikia kwa kila njia. Hicho ndio kitu ambacho mtawauliza mfanye. Wale ambao wako karibu, wale wako mbali, siku hizi mambo ya masimu imekuja, ni kupiga simu, amka asubuhi, pigia mama yako simu, muulize unaendeleaje, una ugumu gani. Hiyo peke yake itaongeza siku zake katika maisha yake katika dunia hii. Kwa hiyo mimi narudisha shukrani sana zaidi kwa ndugu yangu mdogo ambaye ananifuata sijui mara ngapi, Somoni. Somoni yuko wapi? Wanasema familia yote ya Mwamukwa ikuja. Mkuja hapa mbele. Wale ambao mko huko, fanyeni haraka. Fanyeni haraka. Awako na baadhi ya zile familia inatakiwa mkuja haraka. Watu ini akimula mama ngamwaja wapi hao jamaa hapa ni hapo kuja hapa mbele hawa Zakaria hawa Ndulu hawa Somoni umayezo kuna kuiruza ni okonege zeke besa anto pale waje kuna kuiruza nya uruase family familia mkoa ni watu wengi sana, na vile baba alikuwa anasema hataki watu wako wahesabiwe. Sijui alikuwa anaona nini akisema, ukimuuliza baba una watoto wangapi, anasema sijui. Yeye alikuwa anasema sijui, alikuwa anaogopa nini, lakini ni familia kubwa. Unaona? Sasa nitafanya hivi. Wapi watoto wa Oman wako hapa? Ni wengi mkono kama umekuja hapa mbele. Hawako? Yuko. Wa Zakaria
wa Somoni, okay, wa Andrew na wa nyumba ingine. Hapa alikuwa na mama mwingine wa Ndondi, mkono tu wa Ndondi. Nani anafuata ndio mmoja tena ni vile Aroni huyo mzigani wa Aroni na nani anafuata Ana, okay, Mura yuko Mura, tunakaa na yeye nyambane, hata wengine tuwepo vijana Kemuto, mlaja mwingine na tiji ako hapi. Okay, kuna mwingine tumeacha Catherine. Okay, nafikiria ni wengi, ni watu wengi, lakini ambao wamekuja hapa, naona saa zingine na wataka kuambia ya kwamba umura asemule umanye tabantu banda batwa tangane to mucyuyo wetwa twayobe kirasu ubwene tekoba twayo agaje, lakini yeye ndo korora lera so mucyuyo kiro muntu gagu kwale tete mujya go kale bito byaye no yena karo kongwa beira bande bakutira maiga mwale wanja motamo mo bwaterane no yena waibu keswara ile awako manya baba pale. Asante. Mato sema pia ninaongea na chukua muda na shukuru kila mtu na wale ambao hawajafika tunawakaribisha, na wakati wa kutoka kila mtu arudi salamu za amini. Asante. Biyamono Edward ase otoletere familia Mukwabosio andimwe yule na Edward ya kwande ametoa mawaida mazuri sana kwa familia. Kwa hivyo tuende kuwaombea. Edward amesema waende kukaa pamoja na waende kushirikiana. Asante sana. Sasa wakati huu ningetaka kanisa mahali wale ambao walikuwa wanashiriki na marehemu Nyabuti, kanisa ya Ekeruko Catholic Church omowa, kama mko hapa Mkembere, Nyangena, Mkembere, Nyagechenche, Ngorwe, Motembe andi Mukwerero. Wale wanya waliaba teneriwe kanisa ekyo osondo kire tapatali nchibo siga oro afoto injuango kurekeruo Nyagechenche Mukwero na rodi ngo chapale Mukwero, you have come, welcome. Nyagechenche mwakire Eruo mbati wose ninjumwesi babere na mulego ninjumwesi obombati na gato ninjo Motembe hawa si ambao ni wa mwenyekiti wa makanisa hayo. Tafadhali, wherever you are, please come forward here for a photo. Mwa Moses mama. Hawa ni wanakamati na they are the chairman of the centers. Hawa ndio walikuwa wanashiriki na Nyabuti. Remember, Nyabuti alikuwa mwenyekiti at one time of Gianche Catholic Church. Ile mmesikia alifanya mengi sana, hasa kuhusu ujenzi ambao ulikuwa unafanyika huko. Yeye ndiye alianzisha na hata karibu kukamilisha. Kwa hivyo hawa ni wenyekiti wa hizo kanisa ambao nimetaja, na walikuwa wanashiriki na Nyabuti. Kwa hivyo nataka wataje majina yao na watoe rambirambi sawa.
naanzia na huyu wa mwisho kabisa. Asante mwenyekiti. Mimi naitwa Leonard Mose, natoka center ya Umuwa, na huyu mwenzangu tulikuwa pamoja kwa vitu vingi. Kwanza tulisoma pamoja, tukashiriki pamoja kama Wakristo, na tukawa mwishowe tukawa kama walimu, na tumejiunga pamoja vitu vingi. Naomba familia muendelee kuvumilia kwa sababu njia hiyo tunafuata. Asanteni. Yamano abatena libon moro balioyoiga goyo minto Clement asengenje yabene yokomwa esiko yaye munoyo minto na no mushiriki wenjera yabene obuya bwaye buna ba minto batebire ntoko nyaka kubukwana tokole aze chinjera chonsi kirinya samwa etelibaga agakora alia engali operaso busikwenze. So kwa hivyo kwa mfupi kabisa, kwa niaba ya parokia yetu ya Gekano, the Parish Executive Council, we come in a special way with our condolences. Kwa niaba ya wenzangu wa jamii ya St. Augustine, pia we come in a special way with our condolences. Kwa niaba ya shule yetu ya Agape ambayo iko karibu hapa, ambaye alikuwa mshauri wa kipekee, pia we come in a special way with our condolences. And on behalf of myself and the family, we come in a special way with our condolences. So kwa hivyo hatutasema mengi, kwa vile yake ni mengi, yote tunamwachia Mungu ili awaongoze familia iliyobaki na washiriki wote vile wengine wametaja. Kwa hayo mengi, nishukuru. Thomas Makori, St. Augustine, Ikerugo. Kwa majina anaitwa Gerard Yusoro, chairman kutoka Nyangechenche. Nimefanya na huyu chairman miaka mingi sana kazi ya Mungu. Alikuwa anapenda mambo ya ukweli. Alikuwa anataka mtu aseme ukweli kama yeye. Ukificha kitu na ajue, atakuambia wewe umefanya mbaya. Kwa hiyo Nyabuti namjua zaidi ya miaka 20. Zaidi ya miaka 20, na alikuwa anafanyia Mungu kazi nzuri, na sisi tutafuata hiyo kazi yake alikuwa anafanya. Tutumie majina yetu vizuri kwa watu wote na kwa mahali tunafanya Mungu kazi yake. Asante sana. Ria nanguri Fred Ngwai kurumukwero Raymond tunamjua na Mwenyezi Mungu anamjua. Kwa hivyo naambia watoto wake, bibi yake, pole sana na Mungu atawalinda. Pole sana. Asante. Kwa majina naitwa Peter Ugataroni. Enchenko ila pole Gojase family. Kuna one of the member your family umoja koro vijana. On behalf of the family of Thomas Aloni, naleta lamsangu kwa family ya Mukua. Na kuongeza na hayo, mimi ni mwenyekiti wa CMA kwa zoni ya Ekerubo. Ni mzee ambaye anasimamia wazee wengine kwa upande wa Catholic Church. Yangu ni hayo. Asante. Yamono na inje tigangireri bageriga urua sensemo ye kanisa yetu Ekerubo Catholic Church. Onimbia uyomo Nyakerugo njeni gondo Nyakerugo moke. Nyakerugo monene ningaji ete sabari. Na wego gate bete pore Gojase family no nyatayo. Ono asensemo ye kanisa. Mwaka Nyabuti okorire mirime ya ase kanisa. Onyore karawatara ase Nyangechenche. Okorire mirime mekomu nero mutanganie karo
Nyansi Mora Ruetororo, Nera Kabuat. Ase igo mwaka nyabuti okorire mereme miya. Nyasaye omwanjire monoko bwa muna intutu mwanjete togo saba nyasama akonye familia yaye. Atenenere mune karori yare ngororo. Amanyiro mungina Katarina. Nomo siriki omokong. Wetera asobuya bori bakorire mereme miya ase kanisa. Nyasaye tako gotiga. Na wakaendera ukwaga tachinjira chionsi naririe karamu arenga mono mugaka nyabuti. Ukorwa ase nsemo yetu ye kanisa ye kerbo. Twatebire ngore nene mono sana. Iganya sawa gate. Agendera ko bahorokera ribotame munaririe arenga ororo. Go sawa Kristo bonse be kerbo. Twatebire pole sana. Ocha se family na se kanisa ya Nyagachenche ngima. Maria Tangor Monica Mora Urua se kanisa ye kerubengima ase igo yanya sa konye kanisa ya Nyagache yani ya yanje nateba nyasa ireri bagari nena ali asale ngomuteneneri abateneneri igo tu aba engora ase kanisa ya yanje igo twatebire pole sana tiganya saba konye ogendere muna butambe na boigate neri bagaliria mwaka ya Clement ya teneri bia mona Samarieta koro Monica Mora munyakero go mukabwe kanisa yekero bia mona Yaman. Mimi nilikuwa nimeongea mara ya kwanza. Tena nasema karibu sana wageni wetu wote. Mimi naitwa Geoffrey Gichana Yansimora. Mimi ndio mwenyekiti wa Gianche Center. Mzee tumefanya na yeye kazi na hata amekuwa mentor yetu mkubwa sana katika kanisa letu. Hivyo nawakaribisha wote ambao mmekuja. Wacha Mungu atusaidie tumalize safari yake. Kuthibitisha hayo ambayo wamesema hapa katika kwa mkono wangu niko na picha ambaye marehemu alipiwa na washiriki wa kanisa wakati alikuwa one of the committee members. That was in 1999. Kwa hivyo hii picha ukiangalia inathibitisha ya kwamba yeye alikuwa mshiriki katika kanisa na alikuwa na kazi ya kusimamia, kazi ya usimamizi. Kwa hivyo kwa hii picha kuna wengine ambao wameenda kama vile yeye ameenda na kuna wengine wangali wako tu. Kwa hivyo wa familia na wakabidi hii picha iwe kama makumbusho ya mzee Clement kwa ile kazi ambayo ilifanya kazi ya kanisa. Tafadhali familia nawapea hii picha. Hii picha mkiangalia iko na wengine ambaye hawako hapa. Wengine ni marehemu na wengine wangali wako. Tafadhali kanisa na wapatia hii picha. Asante. Ona hivi bageti yana alitolie mzee Edward ambaye alikuja hapa na lakini kuna jambo ambalo alisahau. Tomoni kayole. Ote netia iga. Tomoni ero beiro kanga mangana anka iga. Ekero ngalianga. Ero kuma kera jisini. Ero ande ke ndireta kwa buru gotaki. Na kuna wengine wanatuma hii message WhatsApp kabla hata maneno hayajatoka kwa Tomoni. Wanatuma sijui Nairobi, sijui Amerika kutoka kwa familia. Kuna watu wakandukana. Hiyo vitu wanatuma huwezi kuwaona. Sasa kama msiba kama huu. Nakare vitu vya kalekani. Iko bana tayari kutome message. Lakini ibali anga go dange ase ko amba mangana. Iko Tomoni tiganya sana nera mokonye. Akonye ne familia baro. Agenda ko bashughulikie kya abantu bande ngale. Yamon. Bono aba mame ba aba ajikaze mtiana jarule umame to bomo ina mojaji
ngai more king iko ba ko rumo pa ko ma sai ro mo ga ko ma wana na sila juzi dia karo dua le ko bwangu ko dua le ngama tanga roni Bawa dia tipu jawale kena anu mo kina mama na ada dengan go jaring ke kwa bahati mbaya hakuwahi kufika, lakini kazini wangu wamekuja hapa Oso kuliye na wako genda kuna aleli waliwa manyeta aleli na wale genda hiyo oyo nyama Johnson Onyewo aya biamu biamano amo biamo so tenyora takana antara kuana ko te apole ese na o mo boliga no nduna ba into bairira ante yo se utaku tigana la te urba mo abati mo manyeti o chemo jo mo tuma te pa mo o mangi pane ndo ba manyeti na keru ko se tresia anala ko te apole ro ga ndro boliga lakini ubiyando jo mo tuwe kanisa olenge umongina na bana ubatira no mo ya ili tanguru kingi no bware limbiamano Iya mole, nanti yang kalau tujuh nasi merah, umano minta nyabutia kera lengku kau cari ku mandi minta lengko, napa na ada ko banera no mau mana namon, nah ini na ada ko mau ibu bija, iki agar umano minta tahu ada mangan ande mata ambe, napa tu ada ko banera na iko, nah ini na ira na ini ko genda na nyora na, napa na ada ko rabija. Makweli ya karana yuete ngamoiri na bana yuete bororo ngatumia lakini rende gaki wabaira ba makweli nje no yuareli awa kwa ni ora mataka mwanzo mjamule sipo rubujemo sana moko mwaka na buga abuga ndio mwale ngoto acha sema mwa kasi yetu nasira kwa ranga tuche ninga kiye ile ya kwa kuona singa kiye katomenyete ense tamene takia marembe sibon tamene ne yimechando isoko gende ko tubate mchando yoka iko ndo chande kamono oyo wokurari de oyo rutikale tamene ngaki wo sabanya sawo ani ngai kumoko banya sawo saba zin ya wakana wana wakoni biamore amaria tano nyongoro ko yo abugande abugano yo mawale ye tote nyangi yo maheri ye kadini biamore biamono sana biamono ngai laba ni wai moro claro awa nyuma ya tena na bo jume ya kero ngaki ngai yevi je awa nyoyo mo buwa ojo wa jangete kanisa igale ngeisiko lakini akanga jiba ngale igo mo yevi je alitoa maneno kibaya lakini aliona maneno yanayolenga njia ile wakile biamole mwenzi asante pole anti pole zikazi ntiane na pole abantu bonsiga bankaga ese uli wa kuyante ko mabuti Uti Clement Moro, and the softest person you can ever have met. And a gentleman par excellence. Born with Chile, all we can do, no Akapole, Nakobale me. I want to run into Bara, we want to manage this to Pole. Where's the Moro and the Tule? The Pangandire? But I'm sure we share anything and the most important. This is the way of life.
nabang'akire sinyumwaka balende ebinto mbiregande involved gatuma mwake singi narenga lakini ganga kama nakiniraga wegenda kare most important thing kelina at the end of the day no tuajira kumenya space tukamenya ato ko nyanga ganga wale boikaga ndiko ambale sina watu ganga bali nje kweka nacha na wana wa minto bande kiba tunate ni nero galia kana tuma de sino ara wana wande ba last week na no murugia na are ngat na ela ninga yo okay ela nara gono otro legato twins Helen Stella my this just as here is nara pole sana na nderemo asante na ebe grupo ya ngajumga kana ya pe tule de bono nero tigale karani kubwa o tigale da igweka o ide da ikaya mokwanye atanjwa nyabuti Tanda ngiri bwangu ndio tararangia pao. Kama na siasa Wanjua mana na kwa ni mole. Na mange pole. Mata kwa hatina mjamana semua kwa pole. Yo kweba. Data ka pata ba mina bane. Ole karaba genda. Yo katikara. Ba mina ko karaba genda ba mramba reko nyumbe chinde chikagenda. Ebu wanja kwane. Kato kabona eso mucho yo kichana. Eso mukwaro mungro manene. So. Ona ba inga tawanga. Yang na ba kunda ngigera ba ku na ba barangri. Ba manyangi sokure ide ya tigarte ya mu bujuria. Lugu tamuri. Ombia mano gatia ma. Manya ba ku bon si na muatene na. Sokure ya tigarte so wanja ku. Arrange. Asante sana. Sasa wacha tuite kwaya kutoka Kigerubo tutumbuise na wimbo moja hapa ili tuende sehemu nyingine tena. Kwaya kutoka Kigerubo, karibu. Na wageni wale ambao mko kwa barabara, piti hapa mingi zaidi. Mteremka hapa chini, mchipatie fiti mkae. Nyumba ya usafi tunaomba wamama waende pale na wasee wataenda huko juu.
Asante sana. Na tupe St. Monica. St. Monica kwa karibu. St. Monica. Harakisha. Tukimaliza na St. Monica tutaenda na St. Charles Ruanga Ichuni. Na hiyo tutumbuise kwa moja. Kuna mwenye alipoteza kipande chake kwa makina anaitwa Rea Sisilia Peenda. Rea Sisilia Peenda, kipande chako kimepatikana hapa. Yeye ni msaliwa wa Kakamega. Yaani alishikilia huko Kakamega, lakini Kakamega Manga. Ni msaliwa wa Kakamega. Place of issue ni Manga. Kwa hivyo mwenye kipande hicho tafadhali naweza kukuja hapa kuchukue. Nanza
Nyangoso kwaya. Karibu nanyi. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Harusi ya kwanza kwa mwanadamu ni kuzaliwa. Twafurahia kwamba tumempata mgeni duniani. Harusi ya kwanza kwa mwanadamu ni kuzaliwa. Twafurahia kwamba tumempata mgeni duniani. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Harusi ya pili tufunganwa na mwenzio, ili mpate watoto, matunda ya jasho lenu zawadi. Harusi ya pili tufunganwa na mwenzio, ili mpate watoto, matunda ya jasho lenu zawadi. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Harusi ya tatu ni kuiaga dunia, kutana na wengine milele hadi uko mbinguni. Harusi ya tatu ni kuiaga dunia, kutana na wengine milele hadi uko mbinguni. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Ya kwanza twafurahia, ya pili ya tatu tumaini la kufufuka. Asanteni kutoka Nyangoso. Sasa wacha tuite kwale kutoka St. Christine Nakuru, wale ambao waliandamana na hao wafuatasi wetu hapa, wakuche na hao wapige picha, na kama wako na wimbo waimbe. St. Christine kutoka Nakuru. Augustine. Yeah. St. Augustine. Nimesahau kidogo msanimu. Mnisamee kidogo. Mnisamee. St. Augustine kutoka Nakuru. Wala ambao waliandamana na fathers, mkucha hapa mbele mpigwa picha. Kama mko na mwimbo muimbe.
wanalinga, malaika mbinguni wanalinga, usiku na mchana wanalinga, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria, jina tukufu, jina la Maria. Maria mama wa Mungu, tuombee, tuombee kwa mwanao Yesu. Maria, jina lako siku zote lapendeza, wewe uliye mnara wa Daudi, wewe uliye mnara wa Daudi. Jina Maria ni jina tukufu, lafurahisha, linatutuliza. Malaika mbinguni wanalimba, usiku na mchana wanalimba, wakisema Ave, Ave Maria. Ni jina tukufu, jina la Maria, wakisema Ave, Ave Maria. Ni jina tukufu, jina la Maria. Mungu chemchem ya hekima, waongoza ulimwengu, wala ndege husahau, hata nywele wahesabu. Baba Mungu tutamani, shika wewe usukani, njia zako zinapita, utambuzi wetu mdogo, toneni akili yetu, chemchem ni hekima yako. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Mungu mjua yote sawa, twabudu shauri lako, mwisho tutaona wazi, umetuongoza vyema. Baba Mungu twatamani, shika wewe usukani. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Amen. Basi sisi ni wakina mama kutoka kanisa Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe tena. Basi ni wakina mama kutoka Nakuru, kanisa la St. Augustine ama Mtakatifu Agostino pale Nakuru, ambapo panaitwa Kiamunyi. Kiamunyi ndipo ambapo tuko na Helen Makori, ili ajongea hapa watu wajue ni yeye tuko naye pale. Pamoja na hao wengine tuko na mapadri wetu ambao tayari walitangulia mbele yetu, wako hapa nyuma yetu, hata wao watakaribia. Basi tumeimba wimbo wa kusema Mungu ni chemchemi, na tunamuomba aweze akashika ushukani akiwa katika kiti chake cha enzi, na aweze kushika ushukani. Hakuna kile ambacho tutaogopa, kwa sababu tunamjua Helen na tunajua mume wake ni watu wa kanisa na wanamtambua Mwenyezi Mungu. Tumekuja tu kusema Mwenyezi Mungu yu pamoja nanyi na hata wawacha kamwe.
kwa sababu zote tunajua ya kwamba siku moja hata na sisi tutakuwa pale baba yako saizi. Kwa hivyo kuna njia ingine tutaenda juu ila tu kupitia kifo, na tunaifurahia maana ni kuanza maisha mpya matamu ya Mkristo. Hao wenzangu watataja majina yao kisha tutapatia mapadri, watasema kitu kidogo, lakini najua kuna wakati wao. I hope hatujavunja protocol. Kwa majina naitwa Isabella Bonareri kutoka Kiambu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu tena. Kwa majina naitwa Patricia Mutinda kutoka St. Augustine Kiambu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina ni Felista Mbaluto kutoka St. Augustine Kiambu. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Jane Macharia kutoka St. Augustine Kiambu. Tumsifu Yesu Kristo. Na mimi naitwa Helen. Hawa wamama na father wetu pale nyuma wamekuja kwa sababu ya upendo na nimewaona nikafurahi. Nimefurahi sana. Asante. Asante, tutaki kuchukua wakati mwingi. Mimi naitwa Bi Caroline Oboya katika kanisa letu. Hawa wote ni viongozi wa wakina mama, viongozi wa SHWA, Helen akiwa mmoja wao. Tumeshukuru na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Labda Bonareri anisaidie. Aboteba tune viongozi vye kanisa abangina SCWA yama ya SHWA. Ale ni noyo mwitu nere karani na mafadha akro kufadha no na fadha ori wote na watu warukia. Kabla mchaenda, ningeomba kuna mmoja hapa ambaye atakuja hapa mbele kwa picha, Helen na mwenzake waje kuja hapo wachukue picha chukuliwe kwa mara moja. Amungi na Catherine kuja hapa mbele, wanataka picha, ukae na hawa upige picha, alafu baadaye watakuwa wanakumbuka hizo picha. Amen. Nataka kusikia sauti ya mapadri wetu licha ya kwamba watakuwa na nafasi yao special. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Nachukua nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutukaribisha. Nimesikia kwa yetu ni kwa nzuri sana. Ama mwaonaje? Tupige makofi. Tuko tunajipanga tukuje huko. Hawa mama ni wamama wa nguvu sana. Wametoka all the way from Nakuru na mlituambush tukuimba lakini tuko tunapanga. Na hawa mama ni wazuri sana, tumetembea pamoja nao kwa parish priest wao. Na tunashukuru sana kwa support ambayo wameonyesha Helen. Helen pia ni mmoja wetu. Na Helen amekuwa mshirika wetu, kiongozi ambaye ameshikilia kanisa vizuri sana. So sisi pia kama mapadri, tuseme mapadri na Wakristo kishikana kanisa itaendelea mbele vizuri. So mam tunasema pole kwa kupoteza Mzee Clement. Mwenyezi Mungu akufariji. Helen tunakuombea sana. Umekuwa very supportive to the church. Na that's why tumekuja kama hawa mama na mapadri kusupport. Mbarikiwe sana. Wakristo biamono. Biamore. Sasa mimi naitwa Meja Father Peter Arab Korir. Mimi pia natoka Kiamunyi, naishi na kina Madam Helen, na pia kwa njia ya kipekee mimi ni chaplain wao kwa sababu familia hii ya Helen ni familia ya KDF. Kwa hivyo kwa njia ya kipekee niko hapa pia kwa sababu ya baba ambaye ni mume wake Helen, na kwa sababu hapa ni kwa in-laws hatuongei na sauti kubwa. Mongena Catherine nasema
pole sana, pole kabisa, pamoja na watoto wako, poleni sana. Hata tumeongea na mzee Makori, yeye pia angependa sana, angependa, lakini kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, yeye mwenyewe kwa sababu ako ng'ambo na ni kazi ya kijeshi. Hata tunashukuru Mungu kwa sababu jeshi lilifanya bidii ili madam wetu Ellen na watoto waweze kufika nchini hapa Kenya kumsindikiza baba. So tunashukuru sana viongozi wetu wa jeshi kwa hiyo haraka ambayo waliweza kushughulika. Pia tunamshukuru sana mama Ellen kwa sababu ya imani yake kama mama Mkatoliki na pia kama msichana ya boma hii, ona kama ni namba moja. Kwa hivyo mama atakutegemea sana. Sasa kwa njia ya kipekee pia unachukua nafasi hiyo ya kuwa rafiki yake wa karibu. Mungu akupe neema ya kuweza kuandamana na mama, na kwa sababu amekuwa mzee, wewe sasa ndio mama ambaye kila mmoja atakuwa anakimbilia kwa mawaidha, na pia wewe ndio nguvu ya kutumwa kila wakati na mama Mongina wetu Catherine. So kwa familia ya mzee Clement, nimegundua huyu mzee ni mtu wa discipline, na jambo ambalo nimepata kupitia ndugu yake mkubwa, aliweza kutunza na kuishi maisha ya ndoa. Nimesikia neno moja hapa, yeye aliishi sana na kukaa karibu sana na mke wake. Mmesikia hiyo wazee? Ina maana gani? Upendo na heshima ya sakramenti ya ndoa. Kwa hivyo aliweza kutoa mfano mwema, na ninaona hata kuna upendo mwingi sana kwa watoto wake, na hata nimeona kwa nini Madam Ellen ni mke mwema. Ametoka familia ambao wako na maadili ya Kikristo. Hii ni boma mzuri. Kama bado kuna mwenye hajaolewa vijana, ukiona mzee mzuri anachunga mke wake, ujue binti zake nyemelea. Hii boma ni mzuri. Lakini nafikiri ni mmoja tu amebaki. Hakuna? Haya, sasa poleni wanaume. Ngoje wajukuu wa mzee huyu. So mimi nashukuru sana baba huyu kwa sababu hiyo ndio nimeshika na nimeona sana kwamba alichunga mke wake, alichunga familia yake, na si mtu aliombaomba. It is very good attribute of a husband and a dad. Kwamba alilea watoto wake, alimchunga mke wake. Asante sana. Ako mbinguni. Asante. Basi asanteni sana na muweze kubarikiwa mama, tuko pamoja. Asante. Asante sana. Si wamepiga picha? Na kwa kirudi huko Nakuru tuwaambie nini? Wasalimie wale wengine walipe? Asante sana. Sasa waje tuendelee na ningependa nilikuwa bahati mbaya, nilikuwa nataka mama Catherine angesimama hapa apigwe picha na Sofia Nyanchama na marafiki zake na familia yake. Nilikuwa nataka ungekaa hapa mama, ungetoka hapa ukuje tu usimame hapa, tukimaliza Sofia utakuingia kwa Stella, mambo ya photo Stella na grupu yake. Kutoka Stella tutaingia Roslyn Boy na grupu yake, tutamalizia na Daniel Yoga. Eric atakuwa huko, Arabu Daniel Yoga. Mama utasimama tu, picha wanakaa. Kwa hivyo Sofia Nyanjama na familia yako muje hapa mbele
ili uweze kupigwa picha na mama Catherine. Hii ni special occasion. Hakuna tena siku mnaweza kuwa kama ya leo. So Sophia na grupu yako tafadhali, wherever you are, please come forward na upigwe picha na mama. Na wale marafiki wote wa Sophia tafadhali muje hapa mbele. Mfanye upesi kwa sababu hatuna muda. Nasikia badi yako njiani. Badi yakifika hivi tunaanza mambo ya. So wale wageni ambao wanaingia, kuna viti mingi sana katika upande mwingine huko, na wale wa nyumbani mkiona wageni wameingia, tafadhali muwapatie mahali pa kukaa, najua itakuwa mzuri sana. Sasa hao wanaingia ni family ya Sophia family, karibu. Napigia sana kwa kufika kwetu hapa kuja kueleza nasi. Tuombe. Baba Mwenyezi, tunasadiki kwamba mwanao alikufa na kufufuka. Tunakuomba mjalie kwa wema wako
huyu baba yetu Clement Nyabuti Mokua aliyelala katika Kristo apate furaha ya kufufuka kwa njia yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Soma ogotangani Ayubu sa naivere eyemo goika ikomi ekero monto arasense ni gabwa to bogimabuna oiwo korwanesege abanto amatuko obogimabwaye nigo angabuna ayomorikwa emeremo buna korengana omosomba akogania anyore ase akogendereria nabuna korengana omuntu olikire emeremo akogania aye wengeri yaye nabo igona inchengenderete koba nobobe omotyenyi aso omotyenyi na obotuko aso obotuko nigo inde asembe chando ekero nararire nigo nkoboria indi bogoja gokia mboke obotuko bwatambeire mono agunaba nkona kweganjora bokia goikamambia amakonde nigo amakonde neriko tubire omobere one nigo okona gosaboka amasabo elio otandoka na obogundo bwarwao amatuko obogima bwane nigo agweta bwango kobwa egekorero giokorosia egetamba nigo akoera
tabwati gosemeria konde manyanga obogima bwane nigobone buna embe obusa amaisane takorora amaya naende omondo ondoche bono takondora naende nonyang'ake bono aye ondoche korende bwango nimbe tindio buna korengana lire nigo kubana liasira naboigo noyo kogenda ase abakure akoirana korwao oyo takoirana gocha mwaye na ase aye takomonyora naende eng'ana ya Nyasaye. Somo la pili toka kitabu cha waraka wa kwanza Paulo kwa Wathesalonike 4:13 hadi 17. Ndugu, hatutaki msichue habari sawa waliolala mahuti, msiche mkahusunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo nao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mahuti, kwa sababu Bwana mwenyewe atasuka kutoka mbinguni pamoja na mwariko na sauti ya malaika mkuu, parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumulaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi aneni kwa maneno hayo. Neno la Bwana. Tusimame kwa
Bwana awe nanyi. Somo katika Injili iliyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Yesu alipasa sauti akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliyaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyopendeza mbele zako. Akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna mjuaye Baba ila mwana, na yote ambayo mwana amependa kufunulia. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Taifa la Mungu, hamjambo nyote. Huko ni wa shetani. Taifa la shetani, hamjambo nyote. Abantu bomunena wake wairire buya. Abantu baburecha banena wake wairire buya. Naomba kila mtu amtazame aliye karibu na yeye. Usimguse kwa sababu ujue ametoka wapi. Wewe muangalie tu, mtazame hata ingawa umuone. Naomba tu muangalie tu vile ameketi, tena vile anaangalia, macho kwa maana unayaona, ni mdomo tu na mapua ndio uone. Lakini kwa sababu ya ugonjwa ambao unatusumbua, ambao unaangamiza wenzetu, naomba tu umwangalie kwa umbali. Bali mama iteke Swahili yonate banga sumuntu wege Swahili sumuntu wege gusi onege Swahili ngokwa orige biriyo yaranse masore bunaikaransete bunaligeretie aboigo bunabegete yani munesetati kwa kuliga sio ndegete ya kabere umubori asobwa arengana ki ya kolenta lero. Kwa lugha ya Kisii, ulisa aliye karibu na wewe, ni nini imekuleta hapa leo? Amekwambia nini kwa umbali? Amekwambia nini kwa umbali? Hiyo tu. Muulise hiyo, mwambie hiyo tu. Iwalioka. Upendo gani? Wapi upendo? Katika maisha ya mwanadamu, naomba mniruhusu nihubiri Kikisii, ndiposa kwa Kisii ndio wachache, ndugu zetu walio wengi wafahamu, sio? Katika maisha ya mwanadamu kuna vitu ambavyo vimtatanisha mwanadamu. Kwanza, mwanadamu anaposikia ya kwamba kuna kifo, huwa anaanza kulia. Roho yake inaanza kudunda kwa haraka sana. Kitu cha pili, mwanadamu anaposikia ya kwamba kuna ugonjwa, anaanza pia kutetemeka.
Na mwisho, mwanadamu anaposikia ya kwamba kuna mafanikio fulani, roho yake inafurahia. Akisikia kuna mabaya, roho yake inadunda kwa haraka. Akisikia kuna mazuri, roho yake inadunda kwa haraka. Je, ni lipi lililo la muhimu? Nauliza, ni nini iliyo ya muhimu hapo? Ni mazuri au mabaya? Ni mazuri. Lakini ukiangalia haya mazuri yanapomchia mwanadamu, lazima ateseke kwa njia fulani. Na anapoteseka kwa njia fulani, ndiposa baada ya kuteseka, baada ya mateso, huyu mwanadamu hufurahia. Na anasema sasa ninakula juhudi yangu. Furaha yangu imefikia mwisho. Iwapo anapata machungu, unampata ya kwamba vile vile huyu mwanadamu anaendelea kulia na kusema ya kwamba kweli mbona niteseke? Na mafuno yake yakiwa mabaya zaidi, anamrudia Mungu, anasema Mungu wangu nisamehe. Lakini haya yote mawili yanatupea mwelekeo. Tukiangalia Yesu Kristo katika msalabani, alitundikwa, aliteseka, na baada ya kuteseka tukapata Yesu amemkomboa mwanadamu. Kumaanisha kuwa maisha yetu, ikiwa unataka yaishie vizuri, asima uwe na furaha kiasi, uwe na machungu kiasi, ndiposa uanze kusema ya kwamba kweli nimevipiga vita. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, nimevipiga vita mwendo imani nimeirinda. Sasa nataka uangalie yule ulimwangalia wa kwanza. Muulize, ni ukweli umepiga vita? Umepigana vita gani? Amepigana vita gani? Ukimuuliza kwa undani atakwambia ya kwamba nimepigana vita na mwovu shetani. Kwa njia moja ndio, kwa njia nyingine hala. Kuna wengi wetu tupigana vita sio kwa mwovu shetani, tupigana vita kwetu sisi kwa sisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi sote ni viumbe dhaifu. Ndipo tuliposoma somo la kwanza, Ayubu anatuambia ya kwamba jinsi mtu ambaye ameanza safari anavyopigana vita na mwovu shetani, na jinsi mfanyikazi anapohitaji ujira wake, vile vile mwanadamu anapoendelea kupigana vita na mwovu shetani anavyohitaji ujira wake. Ayubu anaendelea kutuambia ya kwamba iwapo nilalapo naendelea kufikiria na kuchungusha kitandani mwangu, nikijiuliza utakuja lini? Mwisho anatuambia kwamba leo wewe waniona, kesho mimi sionekani. Kumaanisha kuwa mwanadamu kweli tuko safarini. Mwanadamu hana maisha anayoweza kusema ya kwamba mimi niko hapa milele. Sisi tu safarini. Ni siku tu tunaoongojea ile ambayo Mungu atatuita tuende kusherehekea pamoja naye au kusherehekea pamoja na wafu. Haya yote ni majibu kulingana na vile wewe mwenyewe umejiandaa katika maisha yako, ndivyo utakapopokea. Mwimbaji wanaimba nasema, utafuna ulichopanda, utafuna ulichopanda,
Yesu ndiye mchungaji mwema, tafuna ulichopanda. Ng'onye kwa lengo kwa okora mabe igasandi lieli mabe. Kwa hivyo ukiendelea kutenda maovu, umeshandalia nafasi katika moto wa milele. Ikiwa unaendelea kutenda mema kwa wenzako, basi umejiandaa kupokea nafasi kwa wateule wake wa Mungu. Ndio maana Ayubu anatukumbusha kwamba ikiwa umefahamu ya kwamba Mungu yupo pamoja nawe, sidi kumshukuru, sidi kumpa heshima, sidi kumtukuza, kwa sababu amekulinda maisha yako yote. Ikiwa una nafasi ya kujitetea katika ufalme wake Mungu, endelea kupigana vita, uona kana kwamba umejitetea na kukaa mmoja wao wa wateule wake. Zije ukawe mtu ambaye unateseka, mtu ambaye unaendelea kulia, au uwe mtu ambaye amepoteza uhusiano bora kati yake na Mungu, ameanza kufanya kinyume. Na ikiwa unafanya kinyume, ni ishara kana kwamba huyo Kristo naye mtangaza acha kusaidia chochote. Basi ni jukumu lako kama Mkristo ujue ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakulinda, Mungu anahitaji wewe usidi kumtumikia, usidi kuwa na nafasi ile ambayo amekutengea katika ufalme wake, ili uwe mmoja wao katika ufalme wa milele. Hakuna mwanadamu yoyote ambaye apigani vita kuona kana kwamba ameingia katika ufalme. Sisi sote tupigana vita ili tuweze kupata nafasi katika ufalme wake Mungu. Je, ni kwa nini basi mwanadamu apigane na mwenzake? Ni kwa nini mwanadamu aendelee kukosana wenzake? Niulize, ni wangapi ambao hawana adui katika maisha yao? Kuna juu. Ikiwa hauna adui, wewe haumchukii mtu, kuna juu. Nyinyi kwanza ni Wakristo? Nyinyi ni Wakristo? Wakristo tuinue mkono juu. Kama wewe ni Mkristo, haijalishi waingia dini gani, ama waingia kanisa gani, kama wewe ni Mkristo mkono juu. Nyosha kabisa, usipige salute mimi si askari. Mkono juu straight kama wewe ni Mkristo. Na ni Mkristo kweli. Kama wewe ni Mkristo na ni Mkristo kweli, mkono juu. Kama wewe ni Mkristo na Mkristo kweli. Haya, ni wangapi ambao hawana mtu ambaye anamchukia? Yeye roho yake ni safi. Yeye hana chuki na mtu. Roho yake ni safi. Mkono juu. Ni watu tu wanakuchukia, sio wewe. Wewe uchukie watu. Watu ndio wanakuchukia. Mkono juu. Jipige kifua useme mimi mdanganyifu. Sema mimi mdanganyifu. Ukasema wewe ni Mkristo lakini unazidi kuchukia mwenzako. Wewe ni mdanganyifu kwa sababu maisha unayotangaza sio maisha unayoyaishi wewe. Katika somo la pili, Paulo anatuambia kwamba ni vizuri tuwe na imani ya kwamba Kristo mfufuka atawafufua wote waliolala, ili awape nafasi katika ufalme wake. Je, wewe ukifa saizi utapata ufalme mbinguni? Na anatukumbusha vizuri sana, anatuambia kwamba sitaki mfe moyo kwa sababu ya ndugu zetu waliotangulia kulala, kwa sababu walitenda maovu tukayaona, kwa sababu walifanya mazuri tukayaona, na sasa tunawatumia kama kipimo katika maisha yetu. Lakini nataka muwe macho, mjue ya kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha kila kitu. Mungu ana upendo kwa watu wote. Kisha anatukumbusha kwamba ikiwa tunatumaini, basi tutazidi kusherehekea pamoja na wateule wake Mungu. Ndio maana tumechumuika hapa siku ya leo.
kuona sherehe ya mwisho ya baba yetu Clement Nyabuti ambaye Mungu amemuita. Tumekuja pamoja sio kwa sababu ya kasi mbaya aliyoitenda. Tumekuja pamoja kwa sababu tunafahamu ya kwamba alipokuwa duniani alifanya mema. Kama mwalimu alifundisha wengi. Kama kiongozi alifundisha wengi. Haina ubaguzi. Kasi yake aliyofanya kwa walimu ilikuwa kasi nzuri. Kasi yake aliyofanya kama kiongozi wa kanisa, hasa kama mwenyekiti, alifanya kasi nzuri. Ndio maana sisi tumechumuika hapa ndani tukikumbuka ya kwamba aliyetufanyia kazi nzuri kweli Mungu amemuita. Je, swali ni kwako. Iwapo Mungu atakuita sahihi, umefanya nini la muhimu ambalo Mungu wenzako watasema ya kwamba ni heri niende mazishi ya mwenzangu aliyelala? Wengi wetu tutapata ya kwamba tutakuwa wale ambao tuko na wachache. Kwa sababu gani? Sisi ni wavitina. Sisi ni watu wa uchochezi. Sisi ni watu ambao hatuna uhusiano bora na wenzetu. Sisi ni watu wengine ambao hatuna upendo wa kweli. Ni watu ambao ni wa hali ya juu. Unamuona kana kwamba mwenzako leo wa chini unamdharau kwa sababu hana. Wale tunasema kwa lugha ya Kiswahili walibakulia matoronge. Ninkiseni ayango gwaka nande nkwaka nensansa taike yeyeyo igolidia walirento keke isini ni sana. Madharau aina gani? Hapa kuna wageni wawili wa kutembelea. Mgeni mmoja amevalia suti na mwingine amekuja amevaa nguo ambazo zimechakaa, ni chafu. Ni mgeni gani unaingisha kwa nyumba? Nani wataingiza yule ambaye ako na uchafu kwa nyumba? Kono juu tuone. Yule ataingiza mchafu kwa nyumba, uache mwenye suti nje. Naangalia sisi sote ni watu wa madharau. Ambia mwenzako wacha kudharau wenzako. Wacha kudharau wenzako. Sisi sote ni viumbe vya nani? Vya Mungu. Katika Injili tunakumbusha kwamba Mungu ameyaficha haya yote kwa walio na hekima na kuwafungulia ambao hawana hekima, walio wachanga. Kuonyesha kana kwamba kweli wale ambao wamekuwa wamekomaa saa zingine wanatumia hekima yao vibaya. Ishara kwamba ukiwa na hekima saa zingine unaitumia vibaya, unamfanya mwenzako kiasi kwamba hana nafasi, yeye hana uhusiano na Mungu. Saa zingine wewe ulipoteza kitambo na mwangalia mwenzako unasema ya kwamba huyo kweli wewe umepoteza juzi, utuambie nini na mambo ya kanisa. Kwa Kiswahili tunaimba hivi: Alia igoro toganyire, toganyire, alia igoro toganyire, toganyire. Walimu mwenye tega swali tara wataruku. Alia igoro toganyire, toganyire, alia igoro toganyire, toganyire. Alia tata toganyire. Alia tata toganyire. Oganyire no boronge bwao. Oganyire ne bitina byao. Oganyire nda mwamu yao. Oganyire ne bituko biriyo bakorera abami no bitabwenerati. Sasa zingine tunafanya mambo ya kanisa
kama mchezo, kama drama. Unaweza kuwa unaimba vizuri kama mwimbaji, Biblia yako waibeba kila siku, lakini matendo yako unapotoka kanisani unatenda kinyume. Unapokuwa kanisani kama ni kuchezea Mungu unacheza, unamchezea vizuri, lakini utoka hapo kanisani watenda kinyume. Panda milimani, panda, shuka, panda milimani, panda milimani. Neno gani hilo unashika? Neno la ugomvi, neno la vitina. Chitafakari kwa undani. Ubu ulinga Nyasaye nkike bona aberera umusalia ubugima bwana bwense. Tigango dibagere twero na Nyasaye tulikolera emirimo asenchira kieye asenchireyemo yoko musasi mu Nyasaye byeko bene na komo ubugima bwetu chingage cyonsi asenginja turusiya sumusunte utubikira sobora bwaye. Tokoro wanja kwa Nyasaye tukonsi asengencho Nyasaye anchire gotorokereria ikitogo korabuna bana ba Nyasaye. Nubura bwaye betasa moyo mutagatifu twensi totenebo komu asogokora yaramayo. Mwako yegana akotimwe mu yaye emiya. Osomiri abantu abange okonyira abantu abange gokina kemweka. Tiga turige Biblia kwa tenga kyangu no umu bwenseye ibyarenge biya tobori Nyasaye atokonye tomente gukora ibiya gwetani Biblia nali amabonsi akorete tobori Nyasaye atwa berento chigokora unakorete egena to ali bagalire lya bene asogosanga oburuti bwaye unaba Kristo tubwengana yaye ebentetere yobuguma atokonye butambe obwoba bulito bwate unaba Kristo bunyara kwa bogosira ili tutene amonere tugiri ugiri yaye na kuri bwate butambe tigango ekaro munana gocha anyole ngatwanganye turoso musunte gotubibegete ange amo nere tuganyete buruti bwakana kale. Tigange bitina byato cyandire emechando tugwata sinkoro cheito chigurube twetwegada cyekindi taso mabweto tumutire Nyasaye geko rokule asomusaraba asingincho bwa matabwa to buyana intwe okura asomusaraba asingincho yobogima atroserie bwa kale na kale ayamu na inche tugwatari baga intwe ntogenda se Clemente achire nero tanyara ko bukwirana ikyo kumingere keke onde tayo boni gai gungango ngo otai gungango kware oranje ko tenena akalendo keke akwe gesabo kirugara boni gakora kirumunte kumbete nge akalendo keke ke muaka nege takole ndangere ki mutuoye takole na mutuoye muabo diujonga ekiba keke ya go kumba akalendo keke etange ninki kiagara na singencho kirumuntu ne yanchete no kirumuntu kire yanchete ene kyoro kere kiyanga obugimo bwanchete bibia ma otebyanga encheri wi yanchetaye anchano yo mino boygo na sinjere ngamune ito chayo yo mino asengencho kyo chayo to yo mino kinenge yo konyora mugengero mana kubugen ngero nga tuba isa ko mochaya ga kyumana bo monto richai bole kuno mukungu to mochaya ngendo kwerole ayo wirne mete igo wirne mete ayo monyenga ngonyo monto monere oyibo yo no mukungu
moe esko yae. Kwa hivyo hakuna haja uonyeshe kana kwamba wewe kiwango cha juu, mwingine ako kiwango cha chini. Sote ni sawa. Onye kwa hivyo letwe no muntu kwa hivyo letwe. Bolenga nga Kenya ntore kirase monta ko hivyo lwe chubondo hivyo chwa tamora. Narega na sigo tuskane ntwa sintwe tokoro wanja kwa Nyasaye egere Nyasaye atubekire atumenda chinguru tokora yarama ya umu witu wensi ngago turakora yarama ya yalio umulembe nuchasubu mu bwito chinkoro chetu nchigendera go chinga monere asinga incho twakora yarama ya abaminto yo tokonya abaminta ababera abagotu abara abarwaire ngonye ko bwato muganga seino usensoko ya yokoro igento tema kororanga kwa musikire na sengi nchong umanyetinga mwensi nebyagwo byangumure yenyasa basawe kiringa kiyo mwele karotolese kama umwamwaniri sokoro yao kararenge moyo kwanyanigago etamino kwa mwoboro yeka na moko mwabutani era gocha mumete alike karansire indo moko mwelingire keke aboro na inde noene chae muri kumubekera ekombe kya bagani moko mubekire plastic na inde bonu nalire amanye tinge ekombe je kujurangire keke ngege plastic na ndawa tinge ekombe kya nenga igere lakini tigo muntu yarare onye mugako yo konyo kubekego tyura smeke bandogora chame isana gekore bwato buye bwo komera ubuye bwato dressing no bo san naze sijui kama mmai wana wazee ambaye amefaria koti hiyo koti ukipanda mahindi hapa juu inaweza toa 5 kwa sababu iko na mbolea ya kupanda, mbolea ya top dressing. Sijui kama mmeiona hiyo kitu kwenu. Mimi kwetu hapa ndio hiyo ndio mtindo wa kisasa. Wazee wale wazee wa kongwe utapata ya kwamba koti zao hapa juu ni siko na mbolea yote. Ni ile tu atakubali upande mbolea hapo. Lakini akilala uchukue hiyo koti yake upande mahindi hapa juu. Taona tu mahindi kitoka 5 tu. Lakini huyu mzee anapolala sisi tunakuwa wa kwanza kulia na kuonyesha upendo tuliokuwa nayo. Nyetekero Clement yaralete. Abantu ntwagitini kistari chinyinga bangina umurabaya. Abandi baite Clement yominto Clement. Abantu bachaka Abando chumina Clement yochire lakini kalo Clement kwanyaro bukumabuye nseje no ko tebanga Clement lakini ra kwa mukijinsi yako rugaira mumbu komo tenga Clement kwa mukijinsi yako bobe tigango konye bali ngaba kwa tabonja de ango gatora ali ase kebule mona abantu nakibako chandeka lakini yebuli Clement kara korara mbali ngaba lengange ne Vieka na Nyasaye nde wonunga abarama abanenguru bala abate banga bono mwale ko tebe genda kwana najidinda lekana so what nkya ko tebe tiko jo kwana ga na kiwono mugo tumbika okagengene wale ndake gani wona koma go jaga ngomete nyana abugire nchakaro mwako yo Clement ne gwetinga na abwato muhiri mubega kego tebono kunyatinda aba kusalia ugo no wakire tembu ya asengencho ugwesalirie sura yao bya gwayo jatebe nganje nyarebe kolera yayo senje nyarebe mwana oye mwana yara lakini nganyene abangire mne kolera nje koromo kule kabisa mwaga kuete undata mwenye tingo kale ndikeke ukule so wali moja wali toje tuapiga na tora na chinkwano
kusukuru ana bintu bindensa unde tayo yente kan ngelinga tomo somere misa sokumanyura nyasamo be kasage ebi nyasa ebi akata ebi agambita nyasa entwalengo nero manyete mungina wono tigai ngota ebi family tabadali tindo mungnolia yakara wono maitani ojumo aka kanyangu musiumeli ali mono nyuma yetenga kanya bali babiriga bayakuru wao genda ngumbu mobelisya kwira na gocha uru wao genda ngumbu mungina tayo weka umbuye wono ngusnoma igo ebyonse kwando keke ndomanyete gento ngolinga lendo mungno ibono mobe mo gocha mo mobelisya libakali umo aka tigire li nene gole gento keke ibe cover ikini ngente kanengo bate nege ndo kende ngelia ngachinga seti nje chiri kuchinyinga chore ngaseti yemo muga kurali full stop abandi mbacho batebinga muga kaiga ntumanyete yakoranga iga njara kwete ndoroche gento na batebineke enora baba lemerelia inse nabere nonyokoleta yo enora baba lemerelia inse nabere kini kiona bate no nyino monto chita asa ya se que to tare ngororo no ina ito de bate bigwa kala ndo kieke emerelia asen enjoy aki unde tayo gato mugano ole clear na kyo maga ndo kieke nakirasa woni gachinga set to ngaga tegerera na bongo chaki ngaset boni gana lengo lengo nyeso kipake ko bake ko ngurusho asen enjoy ningwa to munjira na nyebek na inje no ndinero wo chane yaaya no ndinero wo chane yaaya kono tiambo lia family nerere magos sio ni bere chai se gocha chi waris kumote to buate ke gon koru niña kumi nyani kimura tebe ya tabubi e family na bolia nyani kimura tebe ya letra mabega nyoni ni bere niña kumi na ke gon koru mote no rescata ya gure iguro ke ongoro ke buge ke gende nyakumiche ebuge egende nyoni kimura tebe ya tawo nyakumi ege ko gerera ya tonge tuwe tebuga eka eweli kitaka wende keke tebuga igomono nga onde bwenzi no mukristo tebe nga nyakumi ne re nyengi tebe Mare wana nyakumi te chi yumi say no na benya kumira abetelie nyakumire nyanyeri gwari ebe nyakumire gento ki omuntu ale nyakumi te ija say ne chako bugororo akore gento keke yele lense mon amulima yele mutebi yonse manga ale to benya kumi go document ege ko ese ko nyakumi go document obuguma bwakole gento keke asaliki asiga buna Kristo diga tutenebo ko mwaso sabre familia yega nyasaye mende chinguru tutenebo ko mwaso kumara nyasaye nga biriya umugaka abarokere tekarenga sekirisia bagenda ko bakubirinda ubukristo bwabo tutenebo ko nabo twalekerenga asoboguma bwabo asiri tari atata byo mwana mutagatifu nanche nyasaye tata Sala za waumini, ningependa mmoja kutoka kwa familia, mzee mmoja, jumuiya yake mmoja, katekista mmoja, ili tuchumuika hapa kwa kusali na kuombea roho ya baba yetu Clementi Nyabuti. Mungu Baba Mwenyezi, tukushukuru kwa kipaji cha uhai, tukushukuru kwa ulinzi mwema ambao umetupa, tukushukuru vile vile kwa kipaji na zawadi uliotupa ya mzee Nyabuti. Zidi kumsamehe dhambi alizotenda akiwa duniani,
umpe nafasi aendelee kushiriki na wateule wako, uilinde familia yake na uikinge na nguvu ya mwovu shetani. Bwana, tutakuomba usikie. Mungu Mwenyezi, twaja mbele zako wakati huu tukiwa na huzuni mwingi kwa sababu ya mambo ya mali. Baba yetu amekufa, lakini Baba tunakulilia, tunakuomba uweze kutupa amani ya roho, uweze kuwa nasi, uweze kututuliza wakati huu mgumu, kwa sababu haya mambo yanatugusa sana. Tunaomba uweze kutupa amani na wenzetu, uweze Baba kuja katika familia yetu, tusimamie, ukuwe na sisi sana. Tunaomba uweze kusimamia na mama yetu. Haya mambo yamenigusa kiasi. Tunashukuru kwa sababu wenzetu wamekuja kulia nasi. Baba, tunaomba pia uweze kuwa nao, uweze kuchunga familia zao, na pia uweze kuonyesha njia nzuri ile tumehubiriwa leo. Tunaomba hayo yote. Mungu tusikie. Mungu, asante kwa kipaji cha uhai cha huyu mzee Clement ambaye ametulinda kwa kutuchunga katika kanisa kwa mambo mengi. Asante kwa mafundisho yake ya ukweli. Tunakuomba uangalie familia yake, uilinde na uendelee kuwaongoza katika imani. Bwana, tunakuomba. Bwana. Mungu Baba Mwenyezi, asante sana kwa maisha ilimpa huyu mzee wetu Clement Nyabuti Mokua. Kwanza tulifanya kazi nzuri pamoja naye. Alianzia kufundisha shule yetu St. Francis Mokorongozi. Pia alianza shule St. Joseph Bakita Kerora. Tena tulifanya kazi pamoja naye St. Lawrence Kienche. Huyu mzee, Mungu Baba, nilimuona kwa nje, alikuwa mwenyenyekevu sana, mwenye imani. Maneno yake yalikuwa ya upole. Na kuomba Mungu Baba, mwangazie, mpe mwangaza wa milele. Familia yake ameacha, uyangazie. Wawe na imani kama vile alikuwa na imani. Wawe na unyenyekevu kama alivyokuwa na unyenyekevu. Mungu Baba, asante sana kwa maneno umesunguzwa kupitia padre wetu. Tumeyasikia kwa makini, uyazingatie. Naombea Wakristo wote wakianje, wake ekerobosoni yote, na kikanoparisi yote. Mungu Baba, wafuate mfano wa huyu mzee, kwa sababu alikuwa mnyenyekevu. Huku mchua kwamba ni mtu mkubwa, lakini kwa sababu ya unyenyekevu wake alionekana kama mtu mzuri. Mengine tunakuomba Mungu Baba, yale ya asili tusiyajua, msamee kama vile anatendewa hii misa takatifu, sadaka takatifu, mpeleke mbinguni. Yote tunaomba kupitia maombi ya Mama Maria, kupitia mwanawe Yesu Kristo mkombozi wetu. Mungu Baba, tunakuomba utusikie. Mungu Baba, tunakuomba utusikie. Tumsihi sasa Mama Maria atuombee sisi wote tulio safarini ili tuweze kufika salama. Hasa baba wetu Clement. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa wewe kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako mbarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu sasa na saa kwa kwetu. Mungu uliye nguvu na makimbilio yetu, uliye asili ya wema wote, sikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapo mbele yako, ili yote tunaomba tuyapate kweli kwa huyo Kristo Bwana wetu. Amen. Bono nechingaki chokorwa esadaka yogwaka mbia semisa igo abami tongo etabarega ugati nabande bari murega iga gochaga iga beta gochaga
ekemo kegende gochigari gati ekende geche gatiaria ekende kebe kunsabu na kebe kirego morai na kebe kirego abande nasaba abantu babere korwa St Monica riyo bege the uniform sa yes na uyonde sawa
muna twakorire kurwe sadaka igo bono matoleo tukubwatie sadaka koru maega matoleo gocha iga gocha busia ari mwensi mubwate matoleo motenene toru matoleo yeitu familia kutangana abande mubwati kurmaega familia tangane abande mubwati kurmaega familia tangane abande mubwati kurmaega sadakira tangana sadakira tangana igo Niwensi wate keganikia ono bokoreta gocha niwensi wate keganikia o Salini ndugu na dada zangu, ni sadaka yangu na yenu ikubaliwa na Mungu Baba Mwenyezi. Bwana, tunamwombea huyu mtumishi wako Clementi Nyabuti Mokua katika siku hii ya maasisi yake, unapokutolea sadaka hii kwa ajili yake, na kama alikuwa na madoa ya dhambi au alichafuliwa na makosa ya kibinadamu, umsamehe kwa wema wako na kuyafuta. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Shukuru Bwana Mungu wetu.
kweli ni vema na haki shukuru daima na popote Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye mmoja amekubali kupokea mauti kusudi sisi sote tusipate kufa, maana ilifaa mmoja afe ili zote tupate kuishi milele pamoja nawe. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi ya malaika tunakusifu na kutukuza kwa furaha tukisema: Bwana kweli mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Kwa maana kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia usima na kutakaza vitu vyote, wala uachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata majoo yake wakutolee sadaka. Basi tunakusihi Bwana, usibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kustakaza kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru kuadhimisha mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa yeye mwenyewe, alitoa mkate, akakushukuru, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula alitoa kikombe, akakushukuru, akakutukuza,
akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, tukamweka kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Na sasa tutangaze fumbo la imani. Kwa hiyo Bwana, tunapokumbuka huyo mwanao na kufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uiangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliotaka tulizwa nayo. Tujalie sisi na ulishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili toka tuwe mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako. Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, Yosefu mume wake huyo bikira, na mitume na mashahidi wako wenye heri, Mtakatifu Lawrence na watakatifu wako wote, ambao daima wanatuombea kwako. Tunakuomba Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ileta amani na wokovu duniani kote. Ulimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu Yosefu Mairura, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii ile mbele yako. Baba mwema, kwa huruma yako wakusanya kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Mkumbuke mtumishi wako Clement Nyabuti uliyemwita kwako kutoka dunia hii, kwa kuwa alishiriki kifo cha Kristo kwa ubatizo. Mjalie ashiriki pia ufufuko wake. Siku ya ufufuko Kristo ataifananisha miili yetu na mwili wake mtukufu. Niwapokee katika falme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika falme wako. Ndipo utakapofuta machozi yetu, maana kwa kuona wewe Mungu wetu kama ulivyo, tutafanana nawe milele yote na kusifu bila mwisho. Tujalie hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ali asili ya mema yote. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tulie kwa wema amani maishani mwetu.
Tuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusidhaishwe na chambo lolote, mjie kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo uliwaambia mtume wako na wachina amana wapenda amani yangu. Tazame dhambi zetu ili tuimane kanisa lako. Jalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, na aishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe daima nanyi. Na sasa tutakiana amani ya Kristo kwa kusalimiana hewani tafadhali. Tazama, huyu ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana. Bwana, mwili na damu ya Kristo tulinde tupate uzima wa milele. Toli nyore komunio vya Maria babon sabere Malaika wanamulendia kwa satale Nyasaye sarayo wanja Yesu indi na manyinga yenyu nae weke wete wa inchom salio mleu tingwene diakanyo na manyinga ye eviane umongru tingwene tingo sae mwane ne ote vengane ye moyo kana moyo ne ngowene sarayo weitia kiera vya koveire nainu muyake gima kwere mavira sarayo sasima na igora saltari igoro grasore ngosa simande na wanjere negrayonsi ningoriete no wekana oicha sende oicha wono ngoncharon koromia. Wakati wa Kristo, kwa hivyo tuingie kwenye patra ako. Wale wa Kristo wamejiandaa. Wangu,
Roho ya Kristo nitakase, mwili wa Kristo niokoe, damu ya Kristo nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanisikitie. Ee Yesu mema unisikilize, katika madonda yako unishike, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu unikinge. Saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nife, na watakatifu wote milele na milele. Amina. Wimbo wa shukrani familia yetu gaiga musa ime abande abashe bari akorusiko iga goeta familia tangane ime goeta iga familia awase bari akabari na moto chiga Tena na mensi kono wako gotero wako bijase misatwa nyodire siritukeria wase inche family ndani laini ya ndani ya familia tawa mama mkuja msindikize familia mkuja wa mama wamama wengine mkuja hapa mbele Tamaraki Bwana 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 Metamalaki Bwana Metamalaki makofi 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 Bona tiga tonjo kegocha turige rimwe muri gonjo kainua muri gocha ego Maria kwa altarini tafadhali tuombe
Mungu Mwenyezi, tunakuomba umjalie mtumishi wako Clement Nyabuti Mokwa aliyefariki dunia, atakaswe na sadaka hii na kuondolewa dhambi, pate furaha ya milele mbinguni. Naomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba tuketi sasa. Okay, ningependa kuwatambua wawili tu. Yonkobolia Nyakoro mwalimu. Nyakoro mwalimu onchirende yonsi. Ebe no mwalimu bwe nursery, ebe no mwalimu bwe primary, ebe no mwalimu bwe secondary, ebe no mwalimu bwe university. Ebe ngagoro mwalimu retired, goso mwalimu retired. Uije kwa bete mkwerenga tiekera esutie kurugo mwalimu. Mkaigoro. Walimu wote naomba msimame. Kama wewe umewahi fundisha mahali ama umeitwa mwalimu, hata ukiwa ni mwalimu wa kufundisha panya, ni mwalimu tu, naomba mpungie familia na wageni wetu, mwambie tulifanya kazi nzuri na mwalimu. Tuketi. Naomba wale wazee wa culture, wagusi culture, kama mko hapa msimame. Waka waliba culture. Esokole rinoele. Tebi abantu abanga intutogata abantu abaro. Na indo nyinige bindi kelia kende kya mangana aliaito, alia culture, tokole family kan. No dinero tagato koranga na kia family na kikali chago kolegasi umusauli no arali. Inchira chinde go senayen kwa beto mugambi onjerende onsi. Ebo mutuleti no mugambi. Ebe no kwa beto bo kansoro bolio bokoro no mugambi. Ebe no mugambi ndo bwensolega. Temo kego. Abagambi tutakira batuleti gotira. Aya, ngosaba mugambi we mubeko nyubwa announcement nyu musabu chigoro achegocha. Kusomo chibu. Lakini abatuleti tupunge mkono. Ine serikali yangu. Murochinga bagambi batole ndetega. Igonga na kole. Mugambi taya muchibu. No ni retired. No ni retired. Okay. Bagambi ga bajochi. Ukara na tigire njo mugambi manega. Asigo nanchi na bapungiyo kabako. Ono mugambi manole mutwa. Garo mutuleti mugambi wekenyoro yonse. Yamono bagambi ni meeting wakarokoka. Na kwa sababu mmoja wa familia anafanya kazi ya serikali, ningeomba maofisa wetu ambao mko hapa, naweza kuwa mmoja tumefunja sheria, najua sio kama mmoja kuna neno ama msimamo wa bunge mkono. Kama mmoja kuna neno la kunena, tafadhali nafasi naweza kupea. Maana hatuna area chief, hatuna area sub chief. Maybe if you have an information. Asante. Naona kuna jambo la kuongea. Naende mugo cha mwato really down na araba ngwana walia bali mubale gorali bali batokoletia maiso na ndetu leo serikali. Haki mutale kuratiga mutiga bageni baragenda. Karibu ofisa. Amjambo wa Kristo wenzangu. Amjambo tena. Kwa siku ya leo nasema pole sana. Tumefika hapa kuomboleza pamoja na nyinyi kwa sababu kijana mmoja wa hii Mboma anafanya kazi ya polisi. Yeye ni karani wa kituo cha polisi cha Sengeramanga and Manga sub county. So tumesema wacha tulie na wale wanaolia na tufurahi na wale wanaofurahi. Si ni kweli? So tumekuja siku ya leo kuomboleza pamoja na yeye kama yeye mmoja wetu. Yeye ni ndugu yetu, yeye ni kijana mtiifu sana
na wakati alitueleza passing away ya ango yake, hata sisi tulihuzunika sana na kumwambia pole, tuko pamoja naye. Kwa niaba ya National Police Service, sana sana upande ya Kenya Police, yeye ni mwandishi wetu, tunasema pole sana kwa jamii na tuwe na imani tukiomba Mungu kwamba siku ya mwisho tutakutana na mzee wetu. Si ni kweli? Otherwise ile kitu naweza omba kwa wananchi wale wako hapa ni tudumisha amani kwa familia, tuwe na umoja, tuwe na amani. Hii vitu yote sisi wote ni wapita njia. Na sote tunaelekea hapo. Kwa hivyo ni sisi tujiulize wale tumebaki njia yetu itakuwa namna gani. Na sana sana tudumisha amani na tudumisha upendo kati yetu. Otherwise asanteni sana na Mungu awabariki. Asante ofisa. Nilidhania ataanza kusema tumefunja sheria ya kuweka hii barakoa hii maagizo ya kutoa kongo. Okay. Naomba sasa tujiandae. Sijui kuna hii kwa Kiswahili tunaita hii kitu inaitwa erongoli. Kwa Kiswahili inaitwa kwa Kisii erongoli. Kwa Kiswahili tunaita erongoli. Kwa Kisii uji. Sasa kwa maana tumekuja kwa wafariji wenzetu hapa, naomba tukuje tujiandae na erongoli yetu na uji yetu ili tuwasaidie wenzetu hapa. Lakini ikiwa umetumwa na mheshimiwa yeyote walimu batibya agasobyo bugambi bwa MCA, usiki agasokyo bu governor, usiki agasokya bu MP, usonya kolega kole sitting kuchapa. Egera tolenga ole entero ngoli yao, orwera ni kende yonsi nayo rwe dibageri ni yao. Go dibageri gani yero ngoli, tokole kurenda tokole. Tokole ngoli tinde mutu aresa gasaga. Olio bwatu mugano umutukuroria ana atene nchiga yawa. Yamuno. Abangina bari basangiriye sadaka so kirugoro bari abande umutukuro bero gasome theology umutukuro bero gasome mugano injuko taga iga sifata munako tawi Injuangu yaki injitorwere ngoli aiteseke busibo tambe kera matanga akabere kara kwa kaindo somo chioyo kwa kairere kare ba kairere ngoli neke tono iga no mukuma kwaru kwa irira badi ba to bakong esa uri bono ta enkora to bukuma no ta nya kora to bukinga kietu ko bodi bukima injuangu yere ngoli keigo ndelio ento bae abanyene to bae pole kera ba to bakong wo ba ni ko ta goja bareka na wala bagure no ene skali ninjuango ya abamba li batumwa na wadi wakwa nao tiamba kwania wanjwa wo maka Clement mbuyamore yante bepole marieta nkero sinkoro kwa mo director ino gweri ya mwachora aritombe Kenya sawa sese ni mbuyamano Tingana nchengire libageri mbakwani mbuyamore mwensi. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele, amina. Inaenda hivyo lakini tunachifunza. Mimi naitwa Zipora Kemtorina kutoka Omogonjoro. Ningependa kusema pole katika hii familia na niambie wenzetu wale wanatoka Kemera Ward wanitambue wachue Madam Zipora Orina come 2022 Mungu akituchalia kiti cha MCA na nche mombare uno mongina ntoka tayo boigo yasaba seni mbiamano tungoria na bekira andera butugu kwana ni nonye turasa mabembi amore mwensi na inje nkora ngia bande bakumiri na kinate na mutwaiga na inje na atomiru no mugambi uyi no mumaete botambe Alois Moseti mea
nere nabachio tome getoro kia egocha na ngasiringi 3000 elibweye mona bamura liro gorari ba kolegas arafu nechiri bubere ndeka igabunero ngori na bate banga na barengaika lakini korengana nemero berie menge buna batari konyara ko tokange na kiabertaba igona bate banga kiagaso kia pa donkero momorengeret na nama temorenere coming 2022 momo amaoro bia mono abakatikista na twensi abutwachira seri tukolio maeri yoyo mintu kirimenti bia more naende ero ngori mbwatega iga neyo mweshimiwa Sadrak Mose tiri buibere tigenda se familia eri bweye mama chunaewe bia mono. Haya, shukrani bia mono. Asante sana na inche na nrumakia na inche entumire omwana nali bwekenyoreke aspirant Daniel Nyabuti onkombaga nere muna nabatebi alia nachaga tukono gotogore bitugi nere nabato angel gweyemo ndetega igeru minero ngori ongana siringi 400 ngire rama chuma roraria igorende injetini munya siasa nero acha konye gutwanga siasa igonere ochakire ko bori chikura mbia mono. Shukrani mbia mono. Awa mintoro nje na wakwani mbia more mwensi na inche naonda asegeti lakini rende igona atumwa na inche Justus Makia igonto bio na Joshua Simon onkoba nere konya gotorare ebitukina atwa kuru mwako rubuya na base meeting 2022 momo magoro nera ikaranse kiroge kyo ara tokorere mirimo igero ngori aye na arua siringi 500 biamona wa mintaba nchwa ondobensi ora toko onyorire na ile libaga gochagaiga aba minto meri nyanga shiringi 50 na nyangwe solina shiringi 200 biamona sukugera machiko ulio gosoma umugano iganga tokonye gosoma umugano uyo gwesukura Hamjambo nyote. So I'm here to read the eulogy of Sokoro. I'm going to start with birth. Clement was born in Nyakwanga village, Rumera location, in 6 July 1948. He was the fourth son to the late Augustine Mokua Kichana and late Mama Yobensia Mochache. Initiation. Sokoro went under traditional rite of passage in 1960. Education. Sokoro started primary school in 1958 to 1966, then later joined high school at Gekano High School in 1967 to 1968. Then he went for advanced level interior in 1969 to 1970. Joined Silver Teachers Training College Oil Service course. Marriage. Sokoro married Nyanya Catherine Kwamboka in 1974. Sokoro has survived by 7 children, 4 daughters and 4 sons, and 3 sons: Helen, Sophie, Auntie Martha, Stella, Auntie Mary Nyaboy, Uncle Eric Kichana, Uncle Oga, Uncle Nikki, or father, daughter-in-law, Auntie Maggie, and Auntie Rasikdas. Grandchildren: Victor, Jimmy, Alicia, Ryan, Dalmas, Derek, Daisy, Patience, Levi, Trinity, Abaron, Regan, and lastly Mochache or Natalia. Religion.
Sokoro was a strong believer in the Catholic faith. He was baptized on 11th August 1948. He exchanged vows with his wife in the year 1980 through a church wedding. The late has been serving the church as leader in various cadres as follows: St. Mary's Ekerubo as the center secretary, St. Lawrence Gianche as the center chairperson. Profession: Sokoro started his career of teaching in 1971 at Tombe Primary as an untrained teacher at Tombe Primary School. He served Ekerubo, Kerora, Bigogo Primary School. While serving Umogwa Primary, he was officially employed by the Teachers Service Commission. Thereafter, he served various schools, namely Matunwa Settlement Scheme, Bigogo, and Mokorongosi Primary. He retired in 2003 from Mokorongosi Primary. He was also a good farmer. Death. Sokoro passed on peacefully. His life at the night of 23rd May in the year 2021 at the age of 73 years. I'm going to read what Nyanya felt about Sokoro. I had the opportunity and rare privilege of being the wife and partner of the wonderful, loving, kind, and God-fearing man. Life could not have been better than that because I was living every woman's dream. The best of everything was at my disposal, whether I asked for it or not. We had our problems like every other family, but making up and resolving our issues was magical. His life taught me unconditional love, and his death taught me kindness. I am grateful that I had much more. He was a man of the people. Rest in peace, dear Clement. Then aunties and uncles, this is how they felt. Our dad was a man who had smiles to brighten your days, who always made you feel good with his warm words of praise. And what's more, he knew what to do to make wishes come true. He was our father. Our father was someone who always had good stories to tell, but just as importantly, he knew how to be a good listener as well. He was patient and kind and very best friend you could ever hope to find. He was no ordinary man, and we are proud to tell the world that he was our father. Rest in peace. And also, representing the grandchildren, Sokoro, I'd like to say he was an awesome grandfather to us all, and we were so saddened by his death. But with God's grace and mercies, everything is going to be fine. So thank you all for coming, and as you go back to your places, we pray that you have many mercies. Thank you all. Igo mwaigure umugano w'umugaka Clementi na inde ngorengereria urira kurikinga seti yaye nabo konyoranga epeki yawe yakole gendo keke yasiekerwe bono ngo batebienga igendo kiro tugenda gusabira familia kigenda kanene igyakabere ndenaro bwatekende igwetinga atakwane tiboniga the next minute ngo kware tomo yali bageli ga kugara ndo musikire gende kengenjo naro ayari mugambi ndiyo uyu ni maetenga ataringa achanga biemono uyu gani manyetenga igata tukumuke serikali ya
mugambi ni maete nga kalaba kwani maete mugambi abagambi atwali yakoraga ne meeting bagenda lakini nende in absence ubwachire muno mugambi ndoko ali bage mata subiri ataraikangega mbia mono fata asilibaga na inchego nacha kinyorire gakiengo saba mabera sokonyorwa ekiagera bono kinse kigaro chekiabeire nabo nasokire buna nakirega lakini naikire igo nare kureri bageri ndu pole yane okia se family yo mwalimu bonsi abana baye abairi baye bonsi bibali barayiga asa Marieta Nje Felix Bosire igondo mugambi lakini nkogamba ali Samburu igo naje tasengia matangande naende yambetereri yanga umwalimu oyo n'umusani one naende gatorenda senga kintambe urwa se kanisa pako someria abana igona inke tintage timbarosi ona singinje naja kinyorire nintige shiringeri bwayemo kirageria abageni ba umwalimu igogo cheki nakyo ndatebe gikyangi mokia talinkwana ngasinginje ndo mugambi chebosia njegokwa kanarora ngatigambe nainwe ase byonsi birimo akorire abari bonsi bakorire mirobiri yo gokonye nyangi yo mwalimu kororekana buna naro rirerorekane tebuyayiga naira nirimbi yamono asante sana biyamono pad yamono mugambi ochire bono korogocho nchugo makia jugo chango ta jugo cha ko bekere ba se si mi moru jiro shero jugo cha korogocho njo muy kwanza frank bono omoko itona diga iga ko na light colonel Muturi na tumeto monto gochaga monto na tuna kulinga yenda kuchia tale gocha tukole wangu madina tubeke tensa na twili boti ka renka ulibaga chire kuganye byaga sobyandire tubona ngokora awami ntomwensi mbiambole no toraso mo bino to konani jenkoro kwa kano Muturi na ichaga yono gutenena aseri bagalia lieutenant kano Makori ulio romogaka o Ellen wa buya o Nyabuto sorry muna tomo mara mota mu kumanya mu kumetera ende Makori manya renga yaga kale ya kale ngumbu ajeto somia akora buya nanda gatebu nae kora somia basongo ga igora na kia manganale ono no aga kale tal konyora liba ga dio huika gaiga ekoro jende abore eko yali bageli on his behalf whatever pole sana ase ogosiria isabiara awata na isabiara urwa manyanete ya jeta kabo musanyo ya sana na ndakure ndiya kurumia mono ama ndeta kamo muswatu ya sana so na watu goichana na wabone teigwe teikega lakini ndende ase ukotanyora libagerio kiakongete lakini dentro chino nere na temete akagaika so tokwera mona Nyasaye nyale kolende familia na uwanja ni bulibororo kunyale koende ndiamona sana ase supale asante sana okay inchinko ili bageli gali abene ko beli ngambi yamu na ndembi yamu andi ngo bali kanyanda sumu yigagete wanjire mbali gani ama ene mugo cha kuguna kule chimuchinya bururu yamora abantu abalya
yani amwa bele matanga ya yo mwa Clement baka na gokiri iso kanyoranga na shume kurisa nduki menga no uri iskaria yonda askogo injina kwali ka ningo tangana okale kento kieke oiche mogo tangana kumwala ngarigani na bongocha ndibona ini igo aijalishi nga yugocha ntugumya nturubo tambe no ngura sembeo aijalishi nga yugo sasima lakini ndugo linga nyo kongali rube lyo kontebinga ni chengu mambia na bongocha tafadhali injina kwali ka niya yana ona singi njumuraba ya ani moro kya maskani ayon speed tekete mutene ando cha kyukuru ko go sembia kule anyanga gali ate kira magoro te kule kwen imo ke ngor te gwa kariugi kwanto kan to tu ali kwa ndike tikienda ke wakro mwa ko yo Clement kwa ele abantu banga tunyolenga baga nimbaro ndo basokoro kibugetiria buito engere na batelinga aki motale koratiga mutiga bageni baragenda colegas ak omongura bena inwe tiganya sai abasenemwensi asiritaria tata bili umwana ni mwa mtakatifu ugenda no mole mbuki sumajana kumwale batambe misaite ya lile abata bali mochogocha kagera mu bali omubere ogora ria saria no family ke gocho family ke gocho abantu Leo tunamsindikiza baba yetu Clement Nyabuti katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka. Roho yake ingie katika raha ya milele. Wakuomba Bwana mpokee huyu baba yetu Clement katika uzima wa milele na utawala wake, apate furaha isiyo na mwisho kama miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Salam Maria. Ai na eronta gete bon. Ye. Na banga akira. Konde bange. Akuze Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tumpeleke baba yetu Clement makaburini, na tumaini kwa siku moja tutakutana naye katika uzima mpya. Baba baliana wasaire wanda na tumutumwa wate sire wotira egarari tete wa efamilie kabande kanda myochi tachi
chef. Hebu hataki kujua sister yangu. Sister ni aje? Anakaa mrembo. Mbona unaniangalia? Wewe ndio unaleta. Seka. Leta. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe,
sisi waliotukosea, tusitie katika kishawishi, lakini tuokoe maovu. Amina. Zangu tuombe. Kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema, kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Ee Bwana, wasamehe kwa wema dhambi zao, kwa kuomba waombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha baba yetu Clement. Ee Bwana, watulize wote waliofia, kwa kuomba usikie. Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu, kwa kuomba. Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Yo te
Mwenyezi Mungu amependa kumwita kwake huyu baba yetu Clement toka uzima huu. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulipotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu baba yetu Clement kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Clement, katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha kwa ubatizo. Amina. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Amina. Clement, wewe ni uvumbi, utarudi kuwa uvumbi, lakini Bwana atakuchukua siku ya mwisho. Amina. Tunaomba mangine kwanza alafu Go
Rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha yetu ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, ili siku moja tufike salama mbinguni. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Waandiko ishara ya Kristo mkombozi wako aliyeukomboa kwa ishara hii. Upumzike kwa amani. Na milele umpe mzee Clement Bwana, na mwanga wa milele umwangazie. Apumzike kwa amani. Amen. Umungurabe na inwe kwenye saba sinimwensa serikali ya tatu mtakatifu. Amen. Na mlambo kufanya kama usande usanga kwa ni mtu kwa hela kwa. Jamona sinyasa. Jamona sega singia na ndembe jamona so kufanya pesa sasa ndio ndio kuna ile kwa tiki. Sasa kumeka kama utakia sima. Ndio maana kama wote maskani alia wende kwa kana sawa gani ndio mkaenda kutoa moyo ngomu yamuna sika sika sawa wana tapega tu jager gura bega yo gura bega Bueno,
Imeweke wanaji ndani ya
Thank you.
Thank you.
Aya, muncul ini nih. Ya, ya tengo todo.
Pasani ba bonsi ba kiraiga asiri tukulia lera ko bakiroli ko basesenti ba ko irana familia ayo nyagate mongino ya ba tukoro bana ba bonsi oba omole bechika kichonsi oba muika bwa bategerengana yao iriegero barasu kwegende abakore miremia yo komwenyo na barumu baseni abo baji asabiro duseni kwedera siria so Kristo yero monguro ito samu bionsi atuseni abakore omole betata no mwana na mwe mutagatifu amina tukareke amole Sara yo kwa nini ndio nisenda katika ya sawa mirwe enyare kwa sisi kwesi kono no ama uwa Jadi dalam salah apa? Ama yuk. Lisa.
Ah.